Ni marakara ma aikari a Naivasha makiuga cigana ni cigana thutha wa tharikira cia nguo iria cikaraga itherero-ini ria mai ria kambuni ya Naiwasco kuongerereka. Giko kia ica ikuhi ni tharikira ya muruti umwe wa wira wa kambuni ya Naiwasco uria urakuire hindi iria aratwaragwo kwa mukira urigitani thibitari-ini wa Naivasha. Alikuwa kufanya kazi yake ya kawaida, akirudi kwa station, hapo ndipo alatakiwa na hizo hipo, ikamwangusha kwa pond ya pili pale nyuma yangu. Tukamtoa akakimbishwa hospitali. Mnyama alikuwa mmoja, wakaongezeka wakuwa wa pili, wakaongezeka wakakuwa watatu, wanne. Sasa wamesaana na kuna watoto wawili. Maiyuire matoko ya aikari aya ni maugite riri tirita ria mbere nguo ici gutharikira aikari mwena uyu, kuona ikoretwo igiikara haha kwa ihinda ria miaka 3 na namba yacio irathie na mbere na kuongerereka ona thengia wao gukaira ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS. Vile zitaendelea huku hakutakalika juu hata hakuna offense ya kusuia wanyama kuingia huku ama watu wengine kuingia huku. Kurumirira tharikira ino, MCA wa wadi ya Viwandani Alex Bogua hamwe na muingi wa itura riri ni mehitite kuraga nguo ici angikorwo ruhonge rwa KWS rutigukorwo rucieheretie ihinda-ini ria mathaa 24 guku abitha munene ruhonge-ini ruru kigia na ihinda iritu ria kugeria kuhorohia matoko ya mao. Sisi kama viongozi wa Naivasha tutanunua mapanga na kila kitu huko tutawatoa kabisa hapo. Mwena-ini wake MCA wa Lakeview Mwangi Muraya ni ugite arutia ya wira makoretwo magiikara na hahu ya gutharikirwo ihinda-ini o riothe, gukwa kiongerera kuga matigwitikiria ringi kuona mundu ungi agikua kurumirira tharikira ici. Power belongs to these people na serikali iko na haki ya kulinda maisha ya mwananchi. Nilikuwa na pump ya kupiga maji, ndio nilikuwa nimeenda kuiweka kwa ile mtaro ya Perican. So wakati nilienda kuzama kuiweka hapo ndio kiboko ilikuja na ikaniuma. Akiaria na njira ya thimu, murugamiriri munene wa kambuni ya Naiwasco Engineer Nahashon Wahome ni orotete maafitha ruhonge rwa KWS ni kwaga uigirирiki wira-ini wao ona thengia ya makaya na mateta kuma kuri muingi wa mwena uyu. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni Wang'ang'a.